Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Zawadi kutoka Nairobi Diocese. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15 hadi 20. Tasoma. Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu wala nisione tena moto huo mkubwa. Nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata atakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayosema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakayenena kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwaagiza kulinena au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Neno la Bwana. Kitikio kwa maneno. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, musifanye migumu mioyo yenu, musifanye migumu mioyo yenu. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuche mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kitikio. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Musifanye migumu mioyo yenu. Msifanye migumu mioyo yenu. Njooni tuabudu, tusujudu. Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Kitikio: ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu. Msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenyu, wakanipima wakayaona matendo yangu. Kitikio: ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu. Msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu. Msifanye migumu mioyo yenu. Praise God, my name is Omkada Immaculate from Busia County. Welcome to the second reading, a reading from the book of First Letter of St. Paul to the Corinthians, Corinthians chapter 7, verses 32 to 35. It says, "But I want you to be without care. He who is unmarried cares for the things of the Lord, how he may please the Lord. But he who is married cares about the things of the world, how he may please his wife. There is a difference between a virgin and a wife. The unmarried woman cares about the things of the Lord, that she may be holy both in body and in spirit. But she who is married cares about the things of the world, how she may please her husband. And this I say for your own profit, not that I may put a leash on you, but for what is prosper, and that you may serve the Lord without restrictions." The word of God. Alleluia, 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 alleluia. Si waiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa baba yangu nimewaarifu. Aleluya. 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 Somo ilivyoandikwa na Marko. Marko sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 28. Yesu alishika njia mpaka Kapenaumu, na mara siku ya sabato akaingia katika sinagogi, akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapasa sauti akisema, "Tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua huu nani, mtakatifu wa Mungu?" Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza auamuru hata pepo wachafu
nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote, kando kando ya Galilaya. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo, ndugu wapenzi katika Kristo. Karibuni katika hii sehemu yetu ya kutafakari maneno ya Mwenyezi Mungu kwetu katika hii Jumapili ya nne ya mwaka wa kanisa. I am once again honored to be able to share with you the word of God from this weekend. Brothers and sisters, if today you listen to the voice of God, harden not your hearts. That's what the psalmist is telling us today. And how do we listen to the voice of God? What are those voices that we listen to each and every day of our lives? You know, one of the best things that has happened to me lately is to be able to be part of a group like this, a group that is able to stream the word of God to different people, no matter where they are. And most recently, again, we in our group, especially on WhatsApp, we tried to pray together in the evening before people retire to bed. We gather people and we pray together. We recognize and we continue to discover that God loves us when we come together and we pray together. That's how we learn to listen to the voice of God. In the first reading today from the book of Deuteronomy, we listen again to the voice of Moses, a great prophet who was to speak on behalf of God. And God tells him that whoever listens to a prophet is really blessed. And the one who speaks in the name of God and gives the oracle that comes from God, that too is a blessed person. Brothers and sisters, today I want us to recognize that we have been created in the image of God. And if you remember your catechism, like myself, when I was growing up, we were told that God created us so that we can know Him, we can love Him, we can serve Him, and so that we can be able to share with Him eternal life after this life is ended. In the first reading today, therefore, brothers and sisters, we are encouraged to be the prophets of our times, to be able to share that good news like Moses did to the Israelites. The gospel for today, we see Jesus' ministry in the very, very first days of His ministry. He speaks with authority. A man who came to proclaim the kingdom of God, Jesus Himself speaks with authority. He begins His ministry along the banks of River Jordan in Capernaum. And those who listen to Him, they know there's something different here. This man speaks with authority. And He doesn't only teach and speak with authority and share the gospel and the good news. He also heals. He sends away the devils and the demons that try to bring people down. And we'll see His healing ministry continue even in the coming week and even the week after with full force. Because that's who Jesus is. He comes and takes center stage of our life. And even the devils and the demons that try to put us down can never resist Him. And so, we know very well that, brothers and sisters, we live in a world with so much suffering and a lot of hardships. In our own group here, we've had people ask for prayers for the loss of their loved ones, for those who are seeking jobs, for those whose loved ones are sick, for those who are losing hope because of one or two other things. Today, brothers and sisters, we lift you up as we listen to the gospel from today's reading, the gospel according to Mark, that God Himself will claim us from all those situations that put us down. And let us also discover today that God loves each one of us, no matter who we are, and no matter what we are. He comes to claim us and to raise us to the level
that befits human beings, because we have been created in the image of God. Brothers and sisters, what is that demon that tries to put you down? What is that evil spirit that tries to weigh you down? Today, we lift ourselves up. We ask God, we ask Jesus to come and claim us again, to drive away all the evil spirits, all the struggles and sufferings, all the pain that we might be going through, and to claim us once again as his own. Mara nyingi ndugu wapenzi, tunajua ya kwamba maisha ni magumu. Lakini tunaambiwa siku ya leo katika masomo ya kwamba sauti ya Mungu ndiyo sauti ambayo tunafaa tuifuate na kuisikiliza. Na ni kwa njia zipi sisi tunasikiza neno la Mungu? Tunapojitahidi sisi wenyewe katika hiki kikundi chetu kuomba pamoja, kulisikiza neno la Mungu jinsi tunavyofanya wakati huu, na katika maisha yetu ya kila siku kuendelea kumtafuta Mwenyezi Mungu na kumuomba baraka zake katika maisha yetu. Jinsi tunavyojua, tunazo shida nyingi katika maisha yetu. Tunazo shida nyingi tu, na hizo shida hazimshindi Mwenyezi Mungu. Jinsi Yesu Kristo ametuambia katika Injili siku ya leo, yeye ambaye aligeuza mambo ya ajabu akayafanya kuwa mambo mema, huyo Mungu anatualika siku ya leo kwamba tumrudie, tusikie sauti yake na tumfuate. Tunazo sauti nyingi tu katika hii dunia, katika maisha yetu. Mara kwa mara tunapenda kufuata sauti ambazo si za ukweli. Na tunao watu wengi ambao wanahubiri maneno ambayo labda si ya ukweli. Maneno ya ukweli yanatoka kwa Mungu. Maneno ya busara yanatoka kwa Mungu. Maneno ambayo yatatufanya tuwe watoto wa Mungu na tuwe huru ni maneno ambayo yanatoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Therefore, brothers today and sisters, I ask you to consider, what is it that we feed ourselves each and every day? Are they words that come from the mouth of God? Or are they words that come from divisive politics, from hatred, from things that are not consistent with the Spirit of God? Brothers and sisters, I don't know what you are going through right now, but what I know, that we all struggle to search for the face of God, and we all struggle to look for meaning in life. And may God come today and raise you up. May God, who has created you in his own image, as we listen to this word, as we pray together, and as we are encouraged and lifted up with the words of different songs that we are going to listen to tonight, may God bless you all. May God keep you in his loving heart, care for you today, each day, and every day of your lives. Continue praying for one another, as we always do in this group, knowing that God listens to our prayers, and he comes and spreads light in our lives, and raises us up, as he did to this man who was possessed with evil spirit. May he also, Jesus himself, take possession of us. And may the spirits, the evil spirits that try to claim us, that try to claim our health, that try to claim our families, that try to claim our jobs and many other things, may they flee away. And may Jesus Christ, the Son of God, the light that comes and illumines our hearts, take over. May we be blessed in this week ahead. May we know of God's love, who comes and who will always come to set us free. Amen.
Tulitangaze daima na milele, hili neno la Mungu.